katika masuala ya saikolojia, wanasaikolojia wamejaribu kuweka watu katika tabia za watu katika makundi manne. Nilikuwa najaribu kuangalia pia kwamba wao walitoa wapi hasa hiki kitu. Nimekuja kushangazwa ya kwamba mambo mengi au theory nyingi ambazo tunazitumia leo katika kizazi chetu katika masuala ya elimu, iwe ni biolojia, iwe ni saikolojia, utakuja kugundua kwamba vitu vingi ni vya zamani mno. Yaani kama vile tunarudi katika mapito ya kale. Hata ukitazama kwamba tumeboresha kidogo sana. Mfano, habari ya makundi manne ilipata umaarufu sana wakati wa mwanafalsafa ambaye pia alikuwa ni tabibu anaitwa Hippocrates. Katika miaka ya 460 mpaka 470 BC. Kwa hiyo hebu jaribu kuona jinsi kilivyo ni kitu cha zamani sana. Na yeye aliamini kwamba tabia inatengenezwa na vimiminika vinne katika mwili. Endi walivyokuwa naamini hivyo. Kwamba kuna vimiminika vinne katika mwili na hivi ndivyo ambavyo vinatengeneza tabia. Hiyo ndio ilikuwa imani yake hivyo. Na alikuwa anatumia hii mifumo kama namna ya kuwatibu watu. Unaona? Ndivyo alikuwa anatumia namna hiyo. Sasa baadaye walikuja kuendeleza wanafunzi wake ambao walikuja kuwafundisha huko baadaye. Na mtu ambaye alitupatia majina ambayo tutakwenda kuyataja leo kama vile sanguine, choleric, melancholy na phlegmatic ni mwanafunzi wa Hippocrates. Kiangalia ule mtiririko wa huyu kamfundisha huyu, kamfundisha huyu. Huyu ni mwanafunzi wa Hippocrates ambaye anaitwa Galen. Ndiye ambaye aliweka haya majina ya sanguine, choleric, melancholy, phlegmatic, vitu kama hivyo. Lakini kwa hapo nyuma watu kama kina Hippocrates walikuwa hawatumii majina kama haya. Wao walikuwa wamewaganyia watu katika mifumo ya vimiminika kama nilivyosema. Kuna watu wenye tabia kwa mfano ya maji, kuna watu wenye tabia ya udongo, kuna watu wenye tabia ya moto, waligawanya katika staili hii. Sasa basi, kuna faida gani kujifunza masuala ya tabia au makundi ya watu? Inakupatia faida gani? Faida ya kwanza, unajitambua jinsi ulivyo. Unajua ukianza kujitambua jinsi ulivyo wewe, ukaanza kuelewa kwamba kumbe mimi niko ABCD, inasaidia sana ili kujituni, ili kujua kwamba kwa jinsi nilivyo, natakiwa nina mipaka hii, niende paka hapa, na hapa nisiende. Lakini pia inakusaidia pia kutambua nguvu zako na udhaifu wako. Hivi ni vitu muhimu sana katika maisha kila siku. Watu wengi sana hawapendi kujua madhaifu yao. Unaona, wanapenda tu kujua ule uzuri, ubora wake jinsi alivyo. Lakini unapokuja kwenye hoja ya madhaifu wengi hawapendi. Lakini ukijua haya makundi unajua kumbe kundi langu lilopo lina nguvu hizi na lina madhaifu haya, kwa hiyo niweze kuepuka vitu kadhaa. Lakini faida nyingine, utatambua watu ambao unahusiana nao. Kwa hiyo utaanza kujua kwamba kumbe watu wa kundi hili wako hivi, watu wa kundi hili wako hivi. Kwa hiyo siwezi kuvuka mipaka au nishirikiane naye namna hii. Hata katika masuala ya uchaguzi wa mwenzi wa maisha, utajijua wewe ulivyo, kwa utatafuta mtu mwingine ambaye anajaza pale ambapo wewe ni dhaifu. Maana hatujaumbwa ikiwa wote tunafanana. Hakuna mtu ambaye anaweza kujitosheleza. Lazima utafute mwingine ili aweze kusaidia kujaza sehemu ambayo ina udhaifu katika maisha yako. Na watu wa kale wenzetu kwa kujua haya mambo. Unajua wakati najaribu kuangalia taaluma ya kale ninadiriki kukiri kwamba leo hatuna watu ambao wana ujuzi kama wale wa zamani. Yaani tunaweza tukasema tumejua vitu vingi vya teknolojia kama hivi tunavyotumia Zoom, lakini kama tungeonyeshwa zamani miaka ya BC huko, ungejua kwamba jamaa walikuwa wanatumia vitu vikubwa kuliko hivi kwetu. Yaani sisi tunajiona wajanja, lakini wakifufuka wale jamaa sasa hivi wakaangalia wanasema tunatumia nini? Mbona hivyo ndio walikuwa wanachezea watoto wetu wao wakiwa NASA? Kama ilikuwa kuna NASA kwa wakati huo. Kwa hiyo inanipa picha pia kwamba kumbe tunadhani tunajua, lakini tukichimba kwa mambo ya kale, tukachimba kwa watu wa zamani, tutaelewa kwamba kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui, lakini wenzetu ambao wanavifahamu, tunajifunza kwao. Sasa niende moja kwa moja katika makundi haya
ambayo tumekwisha kuyataja hapa moja kwa moja. Kundi la kwanza ambalo wataalamu hawa wa Giriki walijaribu kulitaja ni kundi la Sambe. Zamani kuna kitu nimekikumbuka nisikiache kwa kusaidia kama Waafrika. Kimenijia wakati naenda kwenye Sambe, nikaona kwaje nikiseme kidogo. Katika historia ambayo nilichunguza ya haya makundi manne, hawa akina Hypocrites na akina Galen na wenzao wengi ambao wanaonekana kuwa maarufu, nilikuja pia kugundua kwamba wanakuwa maarufu kwenye hii theory ya makundi manne kwa sababu walisemwa sana. Unajua ukisemwa sana unakuwa popular. Lakini nimekuja kushangaa hii kitu wana address kutoka Egypt ambayo ni Africa. Wanasema hata kina Hypocrites wote hao walipata kutoka Egypt. Ndio hapa tunakuja kwamba tabia ya Waafrika kujidharau ife. Kwa sababu kuna theory mengi ukiangalia yalitoka huko Afrika, yakaenda kwa hao jamaa, na yalipoenda kwa hao jamaa yakatengenezwa vizuri, yakasambazwa, yakaonekana kama vile yametoka kwao. Ni kwa sababu sasa hivi tunaongelea habari ya tiba asili. Tiba asili ukichunguza vizuri wa Afrika we are the best. Lakini ni kwa sababu vitu vyetu sasa wanakuja jamaa wanastadi, wakivisoma vizuri wakivifahamu, wanakwenda kuvifanyia kazi huko kwao, vinarudishwa tena tunavinunua sisi hao hao tunakuja kununua. Mfano mimi natumia product moja ambayo inaitwa Ganoderma. Ni kati ya products ambazo nazipenda sana kuzitumia kwenye chai na nini, ina boost immune system, inakufanya unakuwa imara, una focus zaidi, inatoa sumu mwilini. Nimekuwa nikitumia mara kwa mara, lakini siku moja tu nikaibuka nikasema hivi, hii Ganoderma lazima itoke Marekani au China ndipo nitumie, hapa Afrika haipo. Nikaingia kwenye mitandao nikaangalia ma research ya watu mbalimbali, nikaona inavyofanana. Siku moja nikarusha kwenye Instagram page yangu tu nikasema, jamani, hebu angalieni hii haipo kweli. Niliona watu wa Tarime wanajibu wanasema, tulikuwa tunaiona machungani hii, watu wa Iringa, watu wa Upareni wote. Kwa hiyo ni kitu kiko kwetu, lakini kwa sababu kuna ile hali ya kujidharau, kimetoka kule tunakuja tunanunua hapa hapa. Vivyo hivyo na theory ya makundi manne. Ukiangalia vizuri kumbe ilitoka kwetu Afrika. Ikaenda kwa Wagiriki, ikashuka kwa wanasaikolojia wakubwa. Na sisi tunakuja kuisoma kwa majamaa mpaka tunatumia misamiati kama sanguini, tunahangaika kumbe tungeitafuta tungejua majina yetu ya Kiafrika. Tungeelewa kumbe kwa Kiafrika ilikuwa inasema hivi. Tuanze na kundi la kwanza la sanguini. Sanguini ni nani? Ndipo wanamwangalia Hypocrites na wenzake walikuwa wanasema kwamba sanguini ni mtu ambaye ana chembe chembe nyekundu nyingi mwilini mwake. Hivyo walivyokuwa wanaamini hivyo. Kwa hiyo ni bwana mchangamfu. Kwa tabia yake ya kwanza ni bwana mchangamfu. Lakini pia sanguini ni bwana huruma pia. Ana huruma, akiona mtu amepata shida, anaweza kaingilia kwa haraka pia. Lakini sanguini kwa tabia zake pia ni mtu ambaye ana mvuto, anakubalika. Unaona, ana mvuto, anakubalika vizuri. Yani kwa nini anakubalika sana sanguini? Ni kwa sababu ni mcheshi. Ni mcheshi. Unaona? Sanguini ni rahisi kuchangamana na watu. Rahisi sana kuchangamana na watu. Ni mwepesi kiutendaji. Yaani ukimwambia fanya kitu hiki, sanguini anaweza kufanya kitu kwa haraka sana kwa sababu ni mchangamfu. Lakini pia sanguini ana marafiki wengi. Ukitaka mjue shuleni wakati mnasoma kule chuoni na maeneo mengineyo, ukitaka mjue kwamba sanguini ni nani, angalia wakati wa pumziko. Utakuta amezungukwa na watu wengi sana. Watu wengi sana wanamzunguka sanguini kwa sababu ana marafiki wengi. Sanguini ana tabia ya kusahau marafiki kwa sababu ni wengi, kwa hiyo hawezi kuwakumbuka wote. Kwa hiyo sanguini pia ni mjanja sana. Ubongo wake unafanya kazi kwa spidi kubwa kabisa. Kwa hiyo mkikutana naye kwa mara ya kwanza, hapendi kupoteza marafiki, ila hawezi kuwatunza kwa sababu ni wengi. Kwa hiyo anafanya nini ile mkutana, anakuchangamkia kwa haraka na ni makini kuangalia unavyoongea ili apiki story. Wakati huo anahangaika kutafuta kulikutana wapi. Kwa wakati ubongo wake unahangaika ukileta story za Tanga na wapi, sanguini anajua haraka hujapata kukutana na Tanga, lakini jina lake anaitwa nani?
atapambana mpaka ajue, na akishindwa kukujua, sangu ni haoni aibu kukwambia, nikumbushe. Wao ndivyo walivyo. Lakini pia sanguini ana maongezi mengi, ni mwongeaji sana. Sanguini ukimwambia simulia hadithi, kila moja atafurahia. Maana ana vionjo, anajua namna ya kuongea na kuwafanya na kukamata watu waweze kumsikiliza. Sanguini ni optimistic. Yaani haamini katika kushindwa. Yeye akiongea kitu anakuambia kinawezekana, kinawezekana, ni optimistic kabisa. Na tunawaita ni waona mema, wana mipango mingi sana sangu. Wana mipango mingi sana. Labda niseme hili kabla sijaenda pale, kwa sababu kuna mtu ananisikiliza anaanza kujiuliza, hii sio kachanganyikiwa. Hakuna mtu mwenye asilimia 100 za hizi tabia nne, hayupo. Kwa hiyo unakuta una asilimia labda 30 ya hii, una asilimia 10 ya hii, una asilimia labda 40 ya hii. Tukizichanganya zile pamoja tunaangalia kubwa ni hii. Kwa tukiona asilimia 40 ni sanguini, ndio tunakuita wewe ni sanguini. Kwa hiyo kuna sanguini wa grade ya juu, kuna grade ya kati, kuna grade ya chini. Inategemea na ni elementi zipi ambazo umezibeba sana. Kwa hiyo sio ukashangaa kwamba kuna baadhi ya vitu unavikuta huko pote pote, ni kwa sababu hakuna mwenye hizo asilimia sote kwa pamoja. Kwa hiyo niseme kwamba wana mipango mingi. Ukutana na sanguini wa asilimia ya juu, yule ambaye yuko top kabisa wenda kwenye asilimia 60, 70, wengine mpaka 75 hapo 80, ukikutana naye ana dili nyingi za hela. Nyingi sana. Ila yeye katika dili hizo za hela hafanyi hata moja. Lakini akikusimulia jinsi utakavyolima ufuta upate, wewe ukienda ukafanyia kazi kile anachokuambia sangu ni wa grade ile ya juu, wewe unatoboa. Ila yeye hatoboi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na mipango mingi hawatekelezi, ni wagumu kwenye kutekeleza. Nakupa mfano kidogo ili uanze kujijua. Kama ni sangu ni wa grade ambayo iko juu kidogo, wana vitabu vingi, lakini hajamaliza hata kimoja. Kwa hiyo hawafanyi vitu wakamaliza. Ataanzisha mradi wa karanga, ili ameuza kidogo, akili yake inaenda kwenye mradi wa chapati. Kwa hiyo ataacha karanga, atahusika na chapati, atapiga biashara ya chapati. Akiona inamzingua kidogo, hapaki matatizo, anaweka chini, anaenda tena kwenye biashara. Kwa unakuta wana vitu vingi kimoja kimoja, vingi vingi vingi. Kwa hiyo ukimjua mtu ni sanguini, kama wewe ni mtu mwingine, kaa naye karibu ili uchote. Kuna vitu utavichukua kwake vitakusaidia kwa hiyo katika maisha. Kwa unaona jinsi ambavyo kila mmoja anamfaa mwingine. Unaona? Sanguini pia, kama nilivyosema, wana vitu vingi kichwani. Ni wabunifu pia, ni wabunifu. Wana lugha nzuri, wana mvuto. Tuje katika masuala ya mahusiano. Sanguini yoyote, iwe ni asilimia 40, iwe ni asilimia labda 50 ya usanguini, iwe ni 80, iwe itakavyokuwa, kama Mungu hatamsaidia, haoi haraka. Kwa nini? Ana wachumba wengi. Na ni kwa sababu yeye ni mwepesi sana kukubalika. Ana lugha tamu. Kwa inakuwa ni rahisi na kukubalika. Akimwona Rozi anafikiri kama vile atamfaa, akiona huyu anaona kama vile atamfaa, akiona huyu anaona kama atamfaa. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwapanga vizuri wote hawa, kaongea nao, na ili kundi ndio wengi unaosikia wanapiganiwa na unasikia wana chana wanagombana, kwa sababu ana nguvu ya ushawishi kubwa sana. Kwa kama wewe ni sangu mpaka hapa ulipo, unajua kwamba unahitaji neema ya Mungu mbele gani. Umeshanielewa mpaka hapa. Kwa hata kama ukifunga na kuomba, ujue ujiombe nini. Sasa wanakuwa wanasiasa wazuri. Ukikutana na sangu ni mwanasiasa, mtampa kura kila wakati. Kwa sababu akisimama hapo akianza kuelezea mambo ya siasa na atakavyowasaidia, mnasema yes, huyu ndiye anayetupata. Ndivyo alivyo. Sasa ikatokea sanguini wa kiume na sanguini wa kike wameoana, kuna kazi kubwa sana. Faida ya kwanza, labda niseme faida ya kwanza
nyumba yao haina majonzi. Haina majonzi, wao ni furaha, ni vicheko mondani, hawana stress. Yaani sasa hata kama ukamwambia ana HIV, anaweza kaa miaka hata 5 6 atumie ya kazi. Kwa nini? Kwa sababu yaani hahangaiki na mambo yenu ya hizo dawa zenu. Yaani yeye ni raha tu siku zote. Kwa kinga zake hata alishu. Tangu ni wachache ambao wanakufa na corona. Wachache sana. Kwa nini? Kwa sababu yaani wao corona sio issue kubwa kama wanavyochukua. Maana ni wachangamfu. Hivyo ndivyo walikuwa. Lakini sasa kama mmeoana sangu ni wote wawili, changamoto unayoiona ni hii. Hamtakuwa na maendeleo. Mnapanga miradi mingi lakini hamtoboa. Kwa hiyo kuna sasa inatakiwa pia iweze yaani kubalansishwa ili mambo yaweze kwenda. Nataka niongelee kundi lingine ambao wanaitwa choleric. Alafu baadaye wewe nitaruhusu maswali. Choleric. Choleric ni akina nani? Choleric ni kundi la watu ambao wana hali ya kuwa optimistic kidogo kama sanguini, yani wanaamini katika kufanikiwa, lakini ni kwamba wana tabia ya utawala. Yani yeye akiwa kwenye kikundi, hata kama ni shuleni au mko pale chuoni au mko nyumbani, mkitaka mumjue choleric, anapenda kudominate. Na akiamua cha kwake ameamua, huwezi kumrudisha nyuma. Yaani yeye akisema tunaenda mahala fulani, mtaenda. Hataki mambo ya kuulizwa maswali mengi sana. Wao wanaondoa vikwazo katika, yani akiamua kitu chake alafu wewe unamwekea vikwazo, atakuondoa. Kwa hiyo yani hana habari ya kufikiri kwamba ninashindwa. Wao hakuna neno kushindwa. Wao wanakuambia hiki lazima kiende. Ukihitaji choleric akufanyie kazi, mwambie huwezi. Ndipo atafanya. Kwa sababu wana hiyo tabia ya lazima kuonyeshe kwamba ndio ninaweza kufanya hiki. Naweza kwa kufanya. Uzuri wao ni huu pia, wana picha kubwa kwenye mawazo yao. Namaanisha big picture ya mambo. Kwa mfano, kuna wakati naweza mkasema choleric akawaambia kwamba ili tuweze kufanikiwa lazima tupitie barabara ya Singida kuelekea Arusha. Ninyi mtamwambia tupitie Babati kutokea Dodoma. Choleric, kwa sababu ndio kiongozi, atawaforce kupitia ta barabara ya Singida ambayo mnaiona kama ni ndefu, atawalazimisha mpitie hiyo barabara. Lakini kwa sababu ana big picture kwamba tayari ameshaijua barabara ya Babati huenda ilikuwa sio nzuri. Anajua mtapoteza muda gani hapo njiani kwa sababu ya rafro. Anajua hatari zilizopo, anajua hii ni lami, nasema mafuta kiasi gani. Anakuwa na picha kubwa kuliko watu wengine. Kwa hiyo mara nyingi sana ni risk taker. Kwa hiyo yeye akiwa ni kiongozi wenu, haogopi ku take risk. Yeye anachoangalia ni bora wafikishe kule ambako amekusudia kuwafikisha. Kwa hiyo ukimzuia kwenye barabara yake, atashughulika na wewe. Ni wazuri katika masuala ya kukamilisha mambo. Ni watu wa mikakati. Wana mikakati, wanajiamini. Usije ukajaribu kumtishia ukafikiri kwamba utamtishia kuelewa. Wanajiamini kweli kweli hawa jamaa. Ndivyo walivyo wao. Lakini pia wanaongea moja kwa moja. Na ninaposema kuongea moja kwa moja namaanisha nini? Namaanisha hivi. Sanguini ana tabia ya kuzunguka. Yaani yeye mkijadili jambo, Sanguini ana tabia ya kuzunguka, anaweza kukuambia unaonaje uondoke kwenye hicho kiti hapo ili tuweze kufanya ABCD. Choleric atakwambia nyanyuka, ondoka hapo. Yaani wao wako straight. Yaani yeye hajali utaumia au imekuwa kwaje, yeye hiyo kitu haimuhusu. Bora tu akamilishe kile ambacho amekusudia. Ndio walivyo choleric hao. Choleric kwa jinsi walivyo, wanapenda kushauri zaidi kuliko kushauriwa. Sasa wewe piga picha tu kwenye ndoa sasa au kwenye mahusiano kama vijana, mko kwenye uchumba. Ukitaka umjue unapanga safari ya kwenda kumshauri, alafu ukifika unashauriwa wewe. Kwa hiyo ukikaa naye kwa makini unajua namna ya kuwasilisha mada. Hivyo ndivyo walivyo. Lakini choleric ni productive. Nikisema productive unamaanisha kwamba
mkiwa na mpango fulani wa uzalishaji na huyu ndio kiongozi wenu mnatoboa. Kwa sababu wao ni productive, hawana propaganda kama zangu. Wao ni productive. Kwa hiyo akiamua kitu na atakizalisha, maana anapenda kuona kitu chake kimefika. Ndio furaha yake. Kwa hiyo mkiwa naye kama kiongozi atahakikisha anawafikisha pale ambapo anahitaji muweze kufika. Akiwa kwenye ndoa kama ndio mume wako au ndio mke wako, subiria kuongozwa. Hakuna mjadala. Utakuta kwamba anajadili kwamba bwana tufanye hivi, yeye akwambia tunajenga nyumba badala. Ni mwisho wa kunukuu. Kwa gharama yoyote mtajenga nyumba badala. Kwa hiyo kama nilivyosema ni productive. Mtasuguana, lakini utakuja kugundua kwamba kuna vitu ambavyo baadaye anakuwa na faida. Kwenye ndoa kuna design watu kama hawa. Atakwambia mimi ni mwanaume nimesema. Mimi nimeamua. Sasa itokee mwanamke ni choleric. Alafu mwanaume ni wa design nyingine. Kama huyu mwanaume hatakuwa na akili ya kuamua kukaa na huyu mtu vizuri, wanaweza wakaachana. Lakini kama wakikaa vizuri wakaamua kuishi kama wanavyoishi, utakuta mama ndiye anayeongoza ile nyumba. Sasa unaweza ukanielewa vibaya kwa hiki ambacho nakwenda kukisema. Mimi sioni ubaya kama mwanamke ni choleric na ndiye anaongoza nyumba kwa sasa. Sioni ubaya kwa sababu gani? Kama ni productive mtasonga mbele. Kuliko kuwa na mwanaume ambaye sio productive na ndiye anashikilia hiyo nyumba, hakuna mahali mnakwenda. Kwa ni vizuri tu ukaelewa namna kubalansisha vitu hivi. Nimesema akiamua kitu yeye yuko pale pale, huwezi kumbadilisha. Anakuambia nimeshasema hivi, hivi na hivi. Na kama ni kwenye mahusiano kwa mfano, mko kwenye uchumba, amekwambia vitu vyake umsikilize. Amekwambia mimi sitaki mwanamke anayevaa suruali. Amekwambia mimi sitaki mwanamke ambaye anavaa wigi. Amesema hivi na hivi na hivi. Ameongea mara kadhaa, usikii. Ili kuepusha mgogoro poleni, anaachana na wewe, anazonga mbele na mwingine. Hivyo ndivyo walivyo wao. Hawawezi kuvumilia sana mtu ambaye anapingana nao. Na hapendi watu wanaojivuta. Nilikuwa nataka kutafuta hili neno zuri. Yaani hapendi watu slow. Anataka watu ambao wanaamsha amsha. Mkiamua mnasonga, mnasonga. Kwa kampani yake na marafiki zake ni watu ambao wanafanya kazi kwa spidi ambayo anaitaka yeye. Madhaifu yake ni kwamba hata kama kule mbele kuna hatari, mtaenda mtagonga mwamba, lakini kwa sababu ameforce muende huko, hakuna ujanja, itabidi mkubaliane na matokeo. Lakini akifanya vizuri tena, anapenda kutambuliwa. Kwa inabidi umtambue pia kwamba bwana ulifanya vizuri, anajisikia vizuri. Japo wakati mwingine pia koleri. Hata kama akiona amefanya kitu kizuri sana na hamumtambui, bora kimefika, anaweza kukaa benchi la nyuma na wala msitambue kwamba yeye ndiye aliyefanya. Ila mkimtambua anajisikia vizuri. Akiona kwamba hamumtambui sana ila ametoboza alichokuwa anakitaka, anaweza kukaa kwa benchi la nyuma. Tuongelee habari ya kundi lingine ambao wanaitwa melancholy. Melancholy ni kundi lingine ambao wanapenda kukaa wenyewe. Kwa lugha nyingine ni wanyamazifu. Wanapenda kuanalyze mambo kwa kina. Hivyo ndivyo walivyo. Na waandishi wa muziki wazuri. Ukiingia kwenye kuandika muziki wako vizuri, maana muziki pia unataka mtu ambaye anajua kuandika muziki vizuri. Kwa hiyo wao wako kwenye hili kundi, anaweza kupanga noti vizuri za muziki. Yuko vizuri kwenye kupanga noti, maana pia mimi nataka mtu ambaye anafikiri, anaenda taratibu taratibu. Ni wazuri kwenye kubana matumizi, yani ni wapare kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ukiwa naye yeye matumizi atakuwa anabana vizuri kabisa. Wanapenda orodha au mipangilio. Kwa hiyo ukiwa naye katika mahusiano, kama ni mume wako, usiende kumwambia kwamba nahitaji hela ya matumizi tu, haitoshi. Kuna kundi lingine la wanaume ambao ukamwambia nataka hela ya matumizi asilimia kubwa, anataka kumwambia ni shilingi ngapi, maana usimwambie ndio atabii kwamba ni shilingi ngapi. Lakini hao ambao nakwambia melancholy, wao anataka umpe orodha: vitunguu kilo 3, maharage nusu kilo, na yeye umpe list na atakuuliza. Ukimpa hiyo list atakuuliza swali lingine: vitakaa kwa muda gani? Kwa sababu wanapenda kuanalyze vitu kwa kina sana. Hawa hawapatani na sanguine. Hawapatani pia na choleric.
kwa sababu huyo koleriki kule juu tumemwona koleriki anataka vitu vifanyike kwa haraka. Sasa melancholy yeye anataka analyze, apembue upembuzi yakini. Kwa hiyo mara nyingi huwa haviendani. Kama nilivyosema anachunguza vitu kwa kina sana. Lakini nikwambie kitu cha ajabu kuhusu hawa melancholy. Japokuwa wako slow kwa sababu wanapenda kuwa analyze vitu sana. Hawa watu ni marafiki wa kweli. Kama ni kijana mpaka akuchumbie au akukubalie uchumba, amekuchunguza vizuri, maana anapenda kutafitiana, uliza, anauliza iki nini, huyu fulani yuko. Kwa hiyo kila kumwambia nipe jibu, anakuambia subiri kidogo, subiri kidogo, unaweza kusubiri miezi sita. Lakini ukiingia kwenye maisha yake, ni marafiki wa kweli kutoka moyoni, hawana unafiki. Hivyo ndivyo walivyo hawa. Sikiliza. Melancholy hawa wanapenda ukamilifu. Kwa hiyo kama uko naye katika mahusiano utajua ni perfectionist. Wanapenda vitu vikamilifu kabisa. Kwa hiyo ni wasanii. Nikisema wasanii namaanisha sina maana ya usanii wa maigizo. Kwa akiunda kitu chake kiko vizuri smooth, kinapendeza. Maana wanapenda vitu vilivyokamilika, wanapenda ukamilifu. Hata kiroho wanapenda kamilifu sana. Tayari ni kwamba wanaweza kuwa na msongo, maana akijikuta amempokea Yesu na bado kuna dhambi inamhangaisha, anaumia. Maana anaamini ukipokea Yesu unashinda kila kitu. Kule bibi waweza kumsaidia kwamba unajua kuna kukua katika Kristo sasa. Taratibu taratibu. Ni wakamilifu. Lakini ukimpa kazi yako yuko makini sana. Ukiwa naye pale nyumbani, yaani yuko makini kwenye kupangilia vitu, ni wazuri kwenye kupangilia meza, kupangilia vitabu, kupangilia wakati koleri kama ni sanguini hawezi kupangilia vitu vizuri kama melancholy ambavyo anaweza kupangilia. Sasa kama nilivyosema katika ndoa kuli hili wana, au katika mahusiano, katika uchumba wanakatabia kakulialia ovyo au kulia haraka. Inamaanisha nini? Yaani akiguswa na kitu nyepesi, machozi yao yako karibu karibu. Kwa hata kama ni mwanamume ana machozi ya karibu, hata kama ni mwanamke ana machozi ya karibu. Ili kule ndivyo walivyo, wanalia haraka. Kwa sababu wanaona vitu kwa ubaya. Yaani nisemeje? Yaani wanaona upande wa negative zaidi sana. Ndio maana nimesema kule mwanzoni kwamba wana analyze vitu kwa kina. Ukimwambia tufanye biashara, ni muoga, anaogopa kuingia hasara. Kwa hiyo kila saa ataanza hii biashara, tuna tajia hasara, tuuze nyanya zitaoza, ukimwambia ni wateja kutoka wapi, yani wanaanalyze vitu sana. Lakini wakitoboa wanatoboa. Mara nyingi ukiwa nao kuingia hasara ni mara chache, maana kila kitu hatari zote ameshaziona. Lakini kama nilivyosema wanalia haraka, ni waliaji haraka. Maana wao wanaona vitu katika upande wa negative zaidi. Hivyo ndivyo walivyo. Wanachukua muda kubadilika. Kwa sababu wako slow, wanapata msongo kiurahisi. Kwa sababu wana feelings, emotions nyingi. Wana tabia ya kukusanya matukio. Anakusanya matukio yote aliyompata kama mlima anayatunza. Kwa usiku ukimwona analia, ni kama volcano imepasuka hivi. Pale anakusanyika kwa vitu vingi, maana pia ni wavumilivu. Unaweza kufanya hivi akavumilia. Unafanya hivi anavumilia. Unafanya hivi anavumilia. Kwa usiku akilia ni mkusanyiko wa vitu vyote. Sasa unashangaa hivi kinachomliza ni hii tu habari kumwambia kwamba sitamletea daftari au kuna kingine? Kwa hiyo kuna mkusanyiko wa vitu vingi sana. Kama nilivyosema, inachukua muda mrefu kumridhisha kwa sababu haamini mtu kwa haraka. Haamini mtu kwa haraka. Yaani wanashukushuku ovyo. Kama alishaongezwa kwenye mapenzi, ni mgumu kuanzisha mengine, maana kila mtu anayemuona anamuona kama vile tayari ana nia mbaya na yeye. Nimalizie kwa phlegmatic ili niweze kuruhusu maswali. Phlegmatic ni bwana mtulivu. Kumbuka wewe mwingine nimekuambia melancholy ni slow. Sasa hii usitofautisha slow na mtulivu. Phlegmatic ni bwana mtulivu. Ni watulivu. Hawapendi fujo. Wao ni walio hawapendi fujo. Na akiona watu wanagombana ni mwepesi kusuluhisha. Ndivyo walivyo, wanapenda kusuluhisha haraka. Na wao
jinsi walivyo katika utulivu wao pia ni wakarimu, wana sifa nzuri sana ya ukarimu. Kama nilivyosema, wako slow sana kwenye mambo. Ndio, kama ni mwanaume kwenye ndoa, anaweza akakaa tu hapo kwa fulani, tufanye hiki, anamwambia tutafanya tu. Mwaka wa kwanza, tujenge, anamwambia tutajenga. Mwaka wa pili, yani yuko slow, hata kwa kufanya maamuzi. Lakini wanafikiri kwa kina, wana uwiano kidogo na kundi ambalo limepita. Kwa maana nimependa kuwaweka karibu karibu. Wanafikiri kwa kina. Na hawafanyi kazi bila mipango. Kwa hiyo wao wanaje tabia kusema jiongeze. Hapana. Usimwambie jiongeze fragment. Yeye ni kwamba ukishamwandikia listi ya kazi kwamba utafanya A B C D, ni mwaminifu katika hiyo, anaweka nukta. Kwa sisi ukatarajia kwamba utamwambia lakini ungefanya na hii, ungefanya na hii. Yeye anakuambia nifanye na hiyo huku niambia. Wanafanya vitu kwa mpangilio. Na malengo pia. Lakini katika uchumba, akikuchumbia, usije ukamkatalia kwa kumwambia subiri nimalize shule. Atasubiri. Akiwa amepania atasubiri. Hawana tabu, atasubiri kabisa, maana wao hawana shida. Lakini yani ni maana kwamba hawakati tamaa. Ni waficha hisia. Hata akiwa amekasirika hawezi kuonyesha kwa haraka, tofauti kabisa na koleriki ambaye mtamalizana papo kwa hapo. Lakini pia ni wasikilizaji wazuri. Yaani ukiwa umekaa hivi anaweza kusikiliza uongee mpaka mwisho, tofauti na koleriki ambaye koleriki ukienda kumsimulia story kabla hujamaliza kwambia nimekuelewa. Achia toka nimekuelewa. Lakini fragmentic yeye anaweza kusikiliza hata nusu saa. Hata uongee pumba, anaweza kusikiliza. Ni wasikilizaji wazuri. Lakini nikwambie jambo lingine zuri kuhusu fragmentic. Ni waaminifu sana katika ndoa. Na yani ukiwa naye katika mahusiano ya katika uchumba, ni waaminifu. Kwa nini? Mpaka afikie stage ya kutongoza msichana ili aingie naye katika mahusiano ya uchumba, imemchukua muda mrefu sana. Maana anaweza kapanga kabisa kwenda kuongea na Hadija. Akifika kwa Hadija, kwa sababu ni slow, wanaweza wakapiga stori za shule, wakasoma Mathayo, wakaenda Ufunuo na akaondoka aseme kilicho mbele. Hana haraka. Lakini akimpata ni mgumu kutoa talaka. Anavumilia mpaka mwisho. Ni wazuri sana katika hili. Na huwa hawana tabia ya kuchekacheka. Yani nikisema kucheka sina maana kucheka ovyo. Unajua kuna ile mko kwenye kundi na tabasamu na piga story na cheka, wao hawana hiyo. Sio watu wa kutabasamu haraka haraka. Lakini wanakubaliana na mambo kiurahisi. Namaanisha nini? Akiwa kwenye mahusiano, nawaumia sana flagmeti kwenye mahusiano. Anaweza akawa kwenye mahusiano lakini anavumilia humo humo. Kama ni kwenye ndoa, anapigwa, anateswa. Nikimwambia mwache huyu anayekuumiza namna hii, anakwambia ndio wangu niliyepewa. Atakuua, anakwambia acha tu hivyo tu. Huyu mvulana ambaye uko naye kwenye urafiki anakutesa, mbona anakuendesha hivi? Anakwambia mimi kwa kweli nateseka sana, lakini basi tu Mungu atabadilisha hiyo kitu. Wao wanako na mazingira, hawana maamuzi ya haraka. Kwa hiyo kama ni ndugu yenu, kuna saa mpaka mnatamani kuingilia kumnyofoa kwa kaka fulana kanapo mtesa. Maana kamemsumbua kweli kweli, lakini yuko humo humo. Kwa sababu hakika kanamsumbua leo, kesho akutana naye tena akimwambia Esther, samani sana yale yaishe tu, tuendelee upya. Fragmentic wa watu wanakubali ndivyo walivyo. Kwa hiyo kama ni mwanaume naye anaguruzwa hivyo. Haya ndio makundi yalivyo. Niruhusu sasa kama kuna maswali. Nakumbuka nimesema kabla sijaruhusha kwa onditi ili aweze kuruhusu maswali ni kwamba hakuna mtu mwenye makundi haya kwa 100%. Lazima kuna huku kidogo na huku kidogo, huku kidogo na huku kidogo. Kwa mfano, kule nilikotoka kwenye choleric na kina melancholy, wanapenda kusoma vitabu, wanapenda kwenda kwa kina katika masuala ya usomaji wa vitabu na utafiti, ambapo katika sanguine huwezi kumkuta kwenye vitu kama hivyo. Wale watu wanaangalia kwa njia ya YouTube, nipende kuwakumbusha kwamba
tuko live katika maeneo yafuatayo. Tuko live kwenye Zoom, tuko live kwenye YouTube. Kwa hiyo maswali ambayo tunapokea kwa njia ya sauti ni maswali ya Zoom, na nitayasema kwa wale ambao wanaangalia kwenye YouTube ili muweze kusikia watu wa Zoom wameuliza kitu gani. Pondi tunarudisha kwako unayeongoza grupu la Zoom ili tuweze kupata maswali machache katika mkutano huu. Karibu. Nipende kumkaribisha Maua ambaye ni host mwenza. Maua yuko kule Australia. Karibu. Asante. Yeah, actually nimechelewa kidogo lakini nimesikia vizuri, nimekupata vizuri pasta, na I guess maswali yatakuwa ni mengi. Labda mimi kwa kuanza naomba nijipe nafasi ya upendeleo. Kuna wababa. Okay, niseme kuna wababa, lakini katika familia mimi nimeona mara nyingi wababa unakuta wakiwa na marafiki zao wanabeba tabia fulani hivi ambazo wakija katika familia tena zinakuwa ni tofauti. Au unakuta labda mimi na mwenza wangu akiwa na marafiki zake, yani wanaweza wakwambia huyu sanguine, lakini tukija kwenye ile real life mimi na yeye unakuta naweza nikasema huyu kama choleric au kama melancholy, yani zile tabia ambazo anakuwa anazi portray akiwa yuko na marafiki zake unakuta yani ni tofauti na kile ambacho ana portray kutoka kwangu. Kwa hiyo unakuta yani ni shida kujua kwamba hu nataka mtu wa aina gani, sijui yani nataka mtu wa aina gani, like kama ni sanguine, kama ni melancholy, inakuwa nashindwa kuendelewa kwa sababu kunakuwa kuna tofauti ya tabia ya portrayal, I mean. Kwa hivyo pastor, labda ongele hiyo, je, inahusianaje au inakuaje au there's no difference, ni kwamba tu, you know, I don't know, lakini tuambie chochote. Watazamaji kwa njia ya YouTube, nipende kuwajulisha kwamba kuna swali nimeuliza kutoka Zoom, na ameuliza Maua, kama sijakosea, ni kutoka Australia. Ndio. Ameuliza swali ya kwamba huko kwa mfano yeye ni kijana na ana mchumba wake. Marafiki zake wakiwa na yeye wanaongea vizuri sana, wanapiga story, wanakuambia huyu sangu ni mwongeaji, ni mpiga story mzuri, lakini wakikutana na yeye unamwona kama ni kolele kipi, ni mnyamazifu, vitu kama hivyo, kwamba unashindwa kujua kwamba huyo mtu ana tabia gani, maana unachoambiwa na marafiki na kile ambacho unakiona ukiwa na yeye ni tofauti. Nadhani maoni nimekupata kwa usahihi. Yes. Sana. Sawa. Nakuja kujibu hilo sasa. Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba hakuna mtu mwenye tabia moja zote. Hata mimi najijua. Nina za kwangu aina hii, nina za kwangu aina nyingine, zinachangamana zote kwa ujumla. Hizo yani zipo, lakini kuna zile ambazo ni nyingi. Kwa mfano, nikupe mfano, nitoe mfano mimi mwenyewe. Kama ningekuwa nina sanguine zote, nisingeweza kufanya research kama hizo ambazo nazifanya. Maana kwa sanguine huwezi kukaa muda mrefu na research hawezi kufanya. Kwa hiyo lazima nakuwa na vitu mchanganyiko. Sasa iko hivi. Sanguine wana tabia moja. Ni wapiga story, wanajua kuelezea mambo vizuri, lakini akiwa na watu ambao hawana mazungumzo ya level anayotaka wanaboreka. Kwa hiyo anaweza akaondoka au akanyamaza. Yaani ni hivi, hata mimi ninavyoniona hivi, kuna watu wananifahamu katika picha nyingine na kuna ambao wananifahamu katika picha nyingine. Kuna watu kuambia kwamba Pastor Mbaga ni muongeaji, anakuambia hapana, akishuka mimbarani ni mnyamazifu mwanzo mwisho. Wanajua hivi. Lakini ni kwamba tabia zote zipo, ila unacheza kutokana na ile ambayo uko nayo. Kwa mfano kwa mimi kuna mada nikisema zikijadiliwa hata niko kwenye basi, niko wapi, siwezi kuchangia chochote, na nyamaza kimya mwanzo mwisho. Lakini kuna mada zikigusa siwezi kunyamaza. Najikuta naanza kuongea sana. Hapa kwenye magrupu, kuna magrupu mengine mimi naangalia tu. Lakini kuna mada zikiguswa najikuta nachangia. Kwa sababu gani? Imeguswa ile inavyotaka. Tabia ya sanguine moja yako ni kwamba
kama hayuko interested in a story au mazungumzo, huwa ni mnyamazifu. Unaweza kumuona amenyamaza wakati huo anafanya vitu vyake, au anaweza kaondoka. Na ndio maana masanguini wengi kwenye ndoa, kama yupo kwenye ndoa na pale kwake hapati wasawa kupiga story jinsi inavyotakiwa, anakwenda kwenye kucheza draft, anakwenda kwenye vigenge huko, anakwenda kwenye vikao vya kahawa viko kule. Hata kama hanywi kahawa na pressure, lakini yuko pale kwa apige stories za Man U, apige stories za Liverpool, anamsimulia mchezaji wa Liverpool, nafikiri wametokea kijiji kimoja. Sasa pale nyumbani hawezi kusimulia hayo, maana akipiga stories za mchezaji wa Man U kama yule ametokea wote upareni, mke wake hapa anamwambia na wewe sasa umezidi, unamba. Na yeye hataki. Anataka sehemu ambayo akiongea kwa namu entertain. Kwa hiyo Maua ni kwamba inawezekana kabisa yule mchumba ambaye unamsema ni sanguine, lakini huenda akifika katika mazingira fulani hayuko interested na zile story ambazo ziko pale, kwa hiyo anakuwa mnyamazifu. Lakini watu wale kampani yake wakiwa pale nyumbani wakija, utamkuta anapiga story mpaka akashangaa hivi ndio yeye au. Asante. No. Anyway, pastor. Okay, Maua na tumeni umejibua vizuri. Pastor, kuna mtu ku YouTube anaitwa Juventus Lugola. Ndio. Ameuliza, amesema asante pastor kwa ufafanuzi. Swali langu ni je, makundi haya ni kweli yana uhusiano mkubwa na makundi ya damu? Yaani kundi la damu A, B, AB na O. Kama ndivyo, mpangilio wake ukoje kwa uhusiano wa kundi la damu na tabia? Asante sana. Labda nimemuona. Ngoja nimsome pia ili watu wa YouTube wanaosikiliza wafuatilie. Asante sana, nimemuona. Ni ndugu Juventus Lugora. Asante kwa kufafanuzi. Swali langu ni je, makundi haya ni kweli yana uhusiano mkubwa na makundi ya damu, yani AB, AB na O? Kama nilivyo, mpangilio wake ukoje kwa uhusiano wa kundi la damu na tabia? Baadhi ya theory, kama nilivyoambia kwamba kuna theory nyingi sana katika masuala ya kitabia. Baadhi wanaamini kwamba kuna uhusiano mkubwa na makundi ya damu. Lakini kwa ninyi sasa hivi wengi ambao mnafuatilia YouTube na Zoom, marafiki zangu mnanifahamu vizuri, kwa hiyo nikisema hiki mtanielewa. Mimi nina tabia fulani. Nikuta theory fulani inatamba, huwa na tabia ya ku criticize theory. Ili niweze kuona hivi huyu ametumia nini hadi kufika hapo. Nimejaribu kuangalia wanaosimamia masuala ya wakiamini kuhusu damu, bado kuna vitu vingi ninavikosoa. Kwa sababu nimekutana na watu ambao grupu la damu lao labda ambao limetajwa kwa mfano A, wakasema huyu atakuwa ni mwongeaji sana, sio na nini. Lakini nakuta mimi nikimtazama nakuta ni melancholy. Kwa hiyo theory yao imenishinda kuibeba, kwa sababu nimekuta haina mashiko. Labda tu ambayo kidogo inakuwa na mashiko kidogo ni theory ya Hippocrates, ambayo pia alikuwa anaisema zamani ya kwamba watu wenye red blood cells nyingi sana wanakuwa sanguine. Kidogo naiona kuna sasa inakuja, lakini bado sijaridhika nayo. Mimi theory ambayo nimeshikilia mpaka sasa hivi naiamini ni kwamba ndani ya ubongo wetu, structure huko ya ndani, tumeumbwa tofauti, na hiyo ndio inatufanya tuwe hivi tulivyo kutokana na jinsi tulivyoumbwa ndani ya ubongo wetu. Na hiyo inatufanya kwamba tuwe tofauti emotionally, kihisia, kwa sababu ubongo una komandi aina fulani ya homoni ziweze kutolewa. Kuna homoni ya furaha, kuna homoni ya huzuni, kuna homoni sio ya nini, ziko homoni nyingi katika mfumo wa mwili. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba ubongo una play role kubwa katika tabia. Kwa mfano hii ya ubongo ambayo mimi naikubali sana, kwa mfano phlegmatic, hizo alipo slow, wengi wanakuwa na unene kwa jinsi walivyo, kwa sababu hawana, yani wanaridhika haraka. Kwa hiyo tarehe ni ubongo wake jinsi ulivyo, ndivyo walivyo wao. Utakuta kuna kundi lingine akina sanguine wanaweza kawa na mwili wa wastani, yani kwenye mnene hawezi kuwepo, kwenye mbamba hawezi kuwepo, lakini kuna ambao ni wembamba. Kwa nini? Wao hawana, yani wanajichanganya kwa stress, kwa sababu kanatoka ndani dakika mbili. Kwa mimi naamini zaidi theory ya structure, umbile la ubongo wetu, ndio linatufanya tuwe hivi tulivyo. Ya makundi ya damu, bado hiyo theory sijainunua bado. Labda niendelee kufanya utafiti zaidi. Asante. Anyway, pastor, maswali ni mengi hapa, mengine ametumwa inbox. Sasa
Yes. Na bado amenyosha yeah. mikono. Naomba nianze hili la inbox kwanza. Ni anasema nipende kwanza na Jayara. Anasema how should these temperaments be paired for effective marriage? And B, what are some of the most common pairing for temperament traits? Sijamsikia vizuri lakini ngoja nieleze ili nione kama nimempata kwa usahihi. Nadhani nirudie tena swali. Okay. Mhm. Okay, amesema ana maswali mawili. La kwanza A, how should this temperament be paired for effective marriage? And swali la kipengele B amesema what are some of the most common pairing for temperament traits? Anaitwa nani huyu nijaribu kuiangalia. Hiyo sehemu ya kwanza kidogo sijisikia. Anaitwa Jayara. Naomba Jayara uulize swali hili kabisa. Tafadhali ili pasta aweze kukusikia wewe mhusika. Asante Clinton. Pastor, my question, I have two questions, Pastor. La kwanza, married couples, how should the people of different temperaments pair themselves in marriage so that they have as harmonious an engagement as possible to avoid a lot of friction? Kisha swali la jinsi ilivyosema ya kwamba hakuna mtu mwenye asilimia zaidi ya 40 au 50 ya temperament fulani. So what are some of the common temperament pairings within individual human beings? Kwa mfano unaweza pata labda mtu, kwa mfano unaweza kuwa sanguine, phlegmatic, ama sanguine, choleric, kitu kama hicho. What are some of the common pairings za hizi traits ambazo kujidhihirisha kwa watu binafsi? Asante. Nianze ile la kwanza. Kwa wale ambao mnafuatilia kwa njia ya YouTube, kuna mtu ameuliza swali kutoka Zoom ya kwamba katika ndoa, kama nimempata vizuri, katika ndoa tunawezaje kwenda vizuri na hizi tabia ili kuepuka migongano? Jayara, nadhani niko sawa sawa. Uko sawa kabisa, Pastor. Sasa iko hivi, ndio sababu tunajifunza hivi vitu sasa. Tukijifunza hivi vinatusaidia kuweza kujua kwamba kumbe mwenzangu yuko hivi na mimi niko hivi, ili tuweze kuepuka migongano. Ukimwona koleriki anawasukuma katika utendaji wa kitu fulani pale nyumbani, msikwazike, ndio kwamba kumbe hivyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama kuna task ninayotaka ifanyike, mpeni koleriki, atahakikisha inafika. Nitoe mfano katika masuala ya uongozi. Kwa mfano kwenye uongozi, mara nyingi wanapenda kusema kwamba mimi sina chama cha siasa na sina kadi ya chama chochote, kwa sababu mimi ni mchungaji, kwa hiyo ninachunga wote. Katika taifa inatakiwa muwe na hizi tabia tofauti katika muda wa madaraka, kwa sababu mkiwa na aina moja mtastaki, mtabaki sehemu moja. Lazima ifikie kiwango muwe na aina hii. Kwa mfano mkawa na sanguine akafanya kazi kidogo, akawa na mtu mwingine ambaye anamsaidia kumcontrol, lakini baadaye mkawa na choleric. Mara nyingi sana katika mataifa karibia yote, nenda ukaangalia mfumo, utagundua kwamba wenzetu kama Marekani wanatumia hii theory sana katika masuala ya uchaguzi wa kitaifa. Macholeric mara nyingi wanapewa madaraka wakati nchi zipo katika crisis kubwa, maana wanaweza kuinyanyua. Hebu angalia tu Marekani jinsi walivyo. Alipotoka Bush, George W. Bush, ni koleri kabisa yule mwanaume. Nikikwambia tutapiga Iraq, tutapiga Iraq. Hata mfanyeje, litaenda, litapiga. Ataomba msamaha baadaye, lakini mlichomtuma kufanya anakifanya. Alipotoka George W. Bush akaja, kama sijakosea, ndio Barack Obama. Kama niko sahihi jamani. Nasubiria nisikie vijana huko mjini jipu. Huko sahihi, Pastor. Iko sahihi. Huko sahihi. Alipokuja Barack Obama mkimwangalia vizuri ni sanguine. Mbona jinsi alivyo hit, akakubalika kwa haraka kabisa. Na yani alibeba watu wengi sana. Yeye akaunganisha nchi, ni mwana diplomasia, akaunganisha urafiki wa Marekani ukawa ni mkubwa. Japo alipiga vita lakini ni kidogo.
Lakini ukiangalia nchi iliporomoka kwa baadhi ya mambo fulani fulani. Sasa imekuja ndume ambayo haijui Trump. Lenyewe ni koleri kia 70%. Likikwambia hawa andamanaji gonga, inamaanisha gonga. Kwa hiyo wana faida zao. Na kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Lazima uweze kujua kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, ili tuweze kwenda sawa. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, ili kubalansisha. Lazima umakini utumike katika swala hilo. Sasa nije kwenye zile asilimia ambazo ulizisema, ndugu yangu, ulisema kwamba, labda niseme hivi. Sijui kama nisikia unime, nafikiri dakika moja ili tuweze kuunganisha kitu fulani, wende itakuwa hamnisikii vizuri. Sijui kama unime unanisikia. Tunakusikia vizuri sana, sana. Oh, basi itakuwa uwe watu wa YouTube ndio hawanipati kwa sasa, lakini amini watanipati. Labda niseme hivi. Kwenye zile asilimia kama nilivyokwisha kusema, ni kweli ya kwamba hakuna mtu mwenye asilimia zote, lakini nirudie kumsaisha kidogo ndugu yangu kuhusu zile asilimia. Iko hivi, si kweli kwamba hakuna mwenye zaidi ya asilimia 60. Hapana. Kama niliongea hivyo, basi itakuwa uenda ukunisikia vizuri au ulimi uliteleza. Wapo ambao wana 60, wapo ambao wana 70. Wapo. Kama nilivyosema, ni kwamba kwa mfano sangu ni kuna wa juu super, kuna wao wa kawaida, kuna wakati, kuna wachini. Kwa hiyo zinatofautiana, lakini hakuna mwenye asilimia 100. Sasa ni vitu gani unaweza ukavinoti ili ujiingize kwenye kundi fulani? Kwa sasa siwezi kuongelea kimoja kimoja. Nitakachofanya ni hiki. Nadhani naweza nikamtumia Onditi email, anaweza kasambaza kwa watu wote kwa jinsi utakavyoweza kujua, ambayo ni temperament test, ambayo unapiga tiki vitu fulani na mwisho inakuambia kwamba wewe uko kwenye kundi fulani. Kwa hapa siwezi kukuambia kwa sababu tunatofautiana. Lakini kukupatia ile test, ukaanza kuitiki wewe mwenyewe, katiki mambo kadhaa, maswali ambayo unaulizwa kwa uaminifu, utajijua wewe ni zipi ziko nyingi. Kwa hiyo unaingizwa kwenye kundi gani. Asante. Okay, kuna watu wamenyosha mikono hapa. Kuna wa kwanza Chambua. Karibu ana swali. Chambua, karibu kwa swali. Labda wakati anaandaa swali lake, niwakumbushe watu wa YouTube kwamba kuna sasa huku ilipotea, na ni waombe radhi, lakini naamini sasa hivi itakuwa imerudi. Bila majibu ambayo nimeyatoa, mtayasikia, maana video tutaiupload tena hapo kesho, kwa hiyo mtapata mtiririko ule ambao mmeukosa. Nipate swali lingine sasa, msimamia kipindi. Okay, naona Chambua yupo. Engineer Marele, karibu. Asante, asante bwana Onditi. Swali langu kwa pasta ni, amesema kwamba hizi asilimia zina tofauti, kila moja ana asilimia zake. Sasa swali langu ni kwamba, for example, tuchukulie kwamba ni asilimia 100. Yupo mtu ambaye ana hizi tabia zote, kila moja asilimia 25, 25, 25, asilimia tabia zote nne, kwa zote tabia nne, kwamba uwezo, yani anazo sawa, kila moja ana asilimia sawa na nyingine kwa zote nne. Asante. Nimempata vizuri, ni jibu hivi kwa watu wa YouTube, nafikiri nirudie hili swali ili kama nimesikia mmoja kulipata. Anauliza kwamba nimesema kwamba hakuna mtu mwenye asilimia 100 ya hizi tabia. Lakini swali linakuja hivi, je, kuna mtu ana 25, 25, 25, 25, kwa inatengeneza 100? Yaani kidogo kidogo katika, maana siko nne na hapa equation imebalance vizuri kweli kweli. Yaani ana 25 hapa, ana 25 hapa, ana 25 hapa, alafu 25 inatengeneza 100. Hakuna hicho kitu. Haiwezi kutokea kabisa. Ndio sababu hata vidole hizi fingerprints ndugu yangu tulizonazo hapa, ukiingiza tu kwenye kupima, hakuna ambazo zinafanana na ya fulani na ya fulani. Lazima ukiweka fingerprints inakuwa tofauti. Kama hivi zilivyo tofauti katika hii michoro ya vidole vyetu na tabia ziko hivyo hivyo. Lazima hata kama ana 25, utakuta imezidi 25.3. Utakuta sio, kuna hii 0.0 sio ikaa. Hakuna ambaye anaweza kuwa na 25, 25, 25 ikawa exactly hivyo. Haijawahi kutokea. Okay, asante kwa swali, kwa majibu.
Pasta, kuna swali lingine hapa. Pasta, unanipata? Huyu ni Baraka George. Amenitumia privately. Amesema hivi, swali lake niliko hivi. Katika wakati wa kuchagua mchumba, makundi haya yana umuhimu gani kuyatazama? Mfano, namna unavyompima mtu katika mambo ya kiroho, vivyo hivyo waweza kumpima katika makundi haya na kuamua kama utamuoa ama la. Asante. Labda nilisome niliseme kwa watu wa YouTube walipate kwamba kuna umuhimu gani kujifunza makundi haya wakati wa uchumba, na je, namna unavyompima mtu katika mambo ya kiroho, je, unaweza kumpima katika makundi haya? Niseme kwamba umuhimu wa kwanza nimesema ni ile kujua wewe ukoje, una mapungufu gani, ukichanganya na nani mnaweza mkamatch mkazalisha kitu fulani. Hiyo ni jambo la msingi sana. Ugali ni ugali, lakini ukizidisha maji unakuwa uji. Ugali ni ugali, lakini ukizidisha unga unakuwa mgumu. Kwa lazima ujue namna ya kubalansisha, ni muhimu kujua namna ya kubalansisha. Je, unaweza kuangalia sawa na jinsi unavyoangalia mambo ya kiroho? Muulize swali ni hili. Ndio. Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye magrupu hayo. Nakupa mfano. Yohana alikuwa sangwi. Kabisa, sangwi ni kabisa kabisa. Ndio maana mpaka akaitwa wana wa ngurumo, maana walikuwa na maneno. Wakikalisha kiringi kupiga story, Yesu anaweza akapiga kona kule, tayari Yohana amekusanya watu hapa. Ameshaweza kuwaweka hapo tayari wanamsikiliza, maana wanaitwa wana wa ngurumo. Ndio wale ambao wazazi wao walienda kumwambia Yesu, naomba mtoto wangu mmoja akae mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto kwenye ufalme wako. Maana wameshampiga sauti mama yao vizuri kabisa, akamwambia mama, kuna ufalme unakuja. Usipotuombea kwa huyu jamaa hapa, tunaweza tukakaa viti vya nyuma kabisa. Hivyo ndivyo alivyo. Lakini ndio kwa ndume mmoja ambaye inaitwa Petro. Petro choleric. Akisema hivi ni hivi. Unakumbuka wakati Yesu amekufa, Petro ndiye aliyewaambia wenzake, turudi tukavue samaki. Yeye ni leader. Yeye ni wa kuondoa vikwazo. Petro, usije ukachanganya Roho Mtakatifu na hizi. Unaweza ukawa na hizi tabia na una roho. Unaweza ukawa mpole ukafikiri ni upole Roho Mtakatifu, kumbe ni upole kwa sababu ni falimeti. Usije ukachanganya kabisa. Petro ni muondoa vikwazo. Ndio maana alipoona Yesu amekamata, akaona jamaa wanamwekea kiwingu, wanampa vikwazo, akavuta upanga. Kwa hiyo tabia hata kiroho zipo, na lazima uzijue ili ujue una match namna gani. Nakupa mfano. Mimi kwa sababu najifahamu jinsi nilivyo, nilitafuta mke ambaye anaweza kuziba pale ambapo mimi napungua. Mimi nikisoma kitabu nikimaliza, nilikuwa naweza kujiacha kitandani. Kwa hiyo wakati mimi ni bachelor kwenye pembezoni mwa kitanda, kwa sababu napenda pia kusoma, utakuta kuna vitabu vingi viko vingine viko chini ya uvungu. Maana niliposoma nikamaliza, niliona hakuna haja ya kurudisha kwenye shelf. Nikapiga chini ya uvungu wa kitanda, nikachukua kingine ambacho nakitaka wakati huo. Kwa hiyo ilibidi nitafute mwanamke ambaye ni systematic kwenye kupangilia vitu. Kwa hiyo ilikuwa moja wapo ya sifa ambayo nilikuwa naitafuta. Na nikapata ambaye anajua kupanga. Akiweka kitabu anajua aliweka sehemu fulani. Mimi hapo ndani kuna sana natafuta vitu naangaika. Hivi ile t-shirt ilikuwa iko wapi? Nasumbuka. Yeye anaenda tu straight, anatoa, anakuambia hii hapa unapewa. Kwa hiyo nilijijua, ikabidi nitafute ambaye akiweka anajua alipoweka. Asante. Maua. Yes. Okay. Kuna nani mwingine amenyosha mkono hapo? Dada Irene Joffrey, yeah. Irene Joffrey, karibu. Kama anahitaji muda kidogo. Oh, okay, yeah. Mimi nilikuwa na swali. Hello? Ndio, Ari, nakusikia. Swali langu lilikuwa linasema, sasa katika hayo magrupu ni namna gani, yani nataka uchambuzi wa namna ile kwamba sangu inatakiwa awe na mtu fulani, melanko inatakiwa awe na mtu fulani, au hiyo haiko hivyo?
ni vile tu ambavyo utakavyoamua pambana na hali au wale wa YouTube. Kuna swali limeulizwa hapa ya kwamba katika ya makundi, je, kuna namna ambayo inashauriwa kwamba huyu aolewe sanguini au awe na huyu melancholy au awe na huyu ili kuweza kumechisha vizuri. Lakini kwa YouTube pia kuna mtu mmoja ameuliza swali akasema, ninadhani ni Angel Nyamisa anasema, sisi wa YouTube je, tutapataje hiyo testi? Sasa nianze na hilo la testi kwanza. Watu wa YouTube, testi naweza mkaipata kwa njia, niandikieni tu email. Unaandika info@mahubiritv@gmail.com. info@mahubiritv@gmail.com. Ile info haina r. Au email nyingine, mahubirimbaga@gmail.com. mahubirimbaga@gmail.com. Ile mbaga haina double m, ni single m. Ukiweka hiyo nitumie swali lako, nitakurushia hiyo test na pia utaipata. Hayo nije kwenye swali lako sasa ya kwamba je, kuna namna inamachishwa kwamba huyu au wale na huyu, huyu au wale na huyu. Iko hivi. Ni kweli wako watu ambao wanajaribu, wataalamu wa saikolojia wamejaribu kumechisha hivyo ya kwamba huyu apelekane na huyu na huyu apelekane na huyu. Lakini mimi sipendi kuiweka hivyo kwa sababu. Siweki hivyo kwa sababu acha mtu afanye uchaguzi mwenyewe. Sijui nitumie lugha gani nzuri. Nirudie hivi tena. Ukiangalia sana jinsi tulivyokuzwa wa Afrika au niseme mfumo wetu wa shule kwa ujumla, kuna kitu tumezalishwa nacho ambacho ni kibaya na kipiga vita sana. Mfumo wetu unatufundisha cha kufikiri, sio namna ya kufikiri, kitu ni kibaya sana. Ndio maana tukaletewa pai mara kipenyo, alafu unaambiwa tumia pai ya 22 ya 7 au ya 3 swinga ngapi nisha sababu isabati, na sipendi kujihangaisha sana na hivyo vitu kwa sasa hivi. Lakini yani tayari umeshafungwa kwamba tumia mfumo huu. Sasa mimi sipendi kuambia watu kwamba sanguini awane na koleri kisuri awane na huyu. Nataka mimi nikufundishe hizi tabia, alafu na kufundisha how to think na sio what to think, kwa sababu nataka ukatumia akili yako mwenyewe kujimechisha mwenyewe, maana nahitaji uwe machua kwenye uwezo wa kufikiri. Japo nimesema kuna wanasaikolojia wameshajaribu kumechisha tayari, sipo anakuambia huyu ana mechi na huyu, huyu ana mechi na huyu, huyu ana mechi na huyu. Sipendi sana hiyo, napenda kila mmoja ajichagulie baada ya kujua haya makundi. Asante. Okay, hapa pastor kuna Diana huyu anatokea China. Karibu Diana kwa swali. Ni nasikika? Ndio. Naona pastor ameshajibu swali kidogo, lakini swali langu liko linahusiana na kwa mfano mtu umeshajua kwamba huyu na mimi hatutaweza kuwa pamoja, mko kwenye relationship, lakini unahisi kama temperament zenu haziendani. Je, ni muhimu kukatisha mahusiano? Alafu kingine kwamba kama najihisi nina 50-50 katika temperament mbili, like na characteristic hizi 50% na characteristic hizi 50%, is it possible kuwa hivyo au haiwezekani kuwa na temperament mbili? Asante. Nianze sasa kwanza, wale watu wa YouTube, naamini sauti imerudi, walikuwa na complain kidogo, sauti imepotea, naamini imerudi. Kuna swali limeulizwa na Diana kutoka China linasema hivi, je, inawezekana ni katika mahusiano ya uchumba nikigundua ya kwamba fulani hatuendani, ninaweza kuvunja uchumba? Na mnukuu mwandishi maarufu sana wa Marekani anaitwa Ellen White anasema, ni bora kuvunja uchumba usiofaa kuliko kuvunja ndoa. Kwa hiyo Diana, niseme kwamba kama unaona mambo hayaendi,
ni bora ukavunja kuliko kuingia kwenye ndoa ambayo hutaweza kuivunja kwa sababu ya hatuendani. Yaani ukishafunga ile pingu ya maisha, hakuna bali ya kusema basta hatuendani, naona tu mtu tukapewa talaka, haiko, unaambiwa ni kwa shida na kwa raha. Kwa hiyo ni bora kabisa ukavunja uchumba kuliko kuvunja ndoa. Ukiona kuna vitu havifai, vunja mapema kabisa ili usije ukahari. Nije kwenye swali lako la pili kwamba je, kuna uwezekano nikawa na 50% sanguine na 50% choleric? Haiwezekani. Nimesema lazima utakuwa unachangia maeneo kadhaa fulani fulani, lakini ile ambayo inakuwa ndio yenye nguvu, ndio super, ndio temperament ya kwako. Unaweza kuwa na usanguine kidogo lakini ukawa na choleric 60%. Hatakuita sanguine, utakuita choleric. Kwa sababu ile ambayo ndio nyingi, ambayo ndio dominant, ndio tunaipatia jina lako. Unaweza ukawa na phlegmatic 20%, ukawa na melancholy 30%, lakini remaining kawa ni choleric, tutakuita choleric. Asante. Okay, nipende kumkaribisha, huyu ni shangazi yangu, yeye anatokea Geneva kule, iko Geneva. Aunt Vicky, karibu kwa swali. Ah, nashukuru sana pasta kwa topic nzuri. Swali langu fupi tu ni kwamba yes, wakati wa uchumba wanapata advantage ya kuvunja uchumba. Sasa umeshakuwa umeingia kwenye ndoa, inakuwaje hapo pasta, ushauri wako? Unakuta kabisa mko makundi tofauti, tunaendaje? Sina opportunity tena ya kama mwenzangu ambaye ameweza kuvunja. Asante. Naomba nikumbushe jina, samahani. Naitwa Vicky na ongea toka Geneva, Switzerland. Asante. Watazamaji wa YouTube, tumepata swali kutoka kwa Vicky kutoka Geneva, anasema kwamba kwenye uchumba unaweza ukavunja. Lakini sasa umeingia kwenye ndoa na unakumbuka temperament ya zienda. Hapa ndipo panahitajika kustudy hivi vitu sasa, ili uweze kujua pale unapopishana. Na kwa wanandoa, ushauri wangu mkubwa sana kwa wanandoa, ni vizuri wanandoa kuwa na tabia ya kujifunza kuhusu ndoa. Na kitabu ambacho nakiandika kinatoka hivi karibuni, dada Vicky, kitabu chenyewe kinasema, je, ndoa ni sayansi au ni sanaa? Nataka kuelezea watu waweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo natamani wanandoa waelewe ya kwamba ndoa nzuri haiji kwa bahati, lazima ustadi, lazima muitengeneze. Sasa kwenye kutengeneza ndoa nzuri, sasa ndipo kuanza kujua, okay, huyu ni sanguine amewana na choleric, ndio maana sasa wanaburuzana vizuri. Sasa sasa baada ya kujua hiyo, ni vizuri kujua madhaifu ya kila moja, na inapendeza sana kwa wanandoa kama wanandoa wawili watajijua, na wakijijua madhaifu yao na ule uimara wao, itawasaidia kukop. Yaani mtu aweze kujua kwamba nimemjibu mke wangu hivi ni kwa sababu nina temperament hii, Mungu nisaidie niweze kubadilika. Hapo ndipo muujiza unapokuja. Nikupe mfano, dada Vicky. Yesu anamwambia Petro, utakapoongoka utawaimarisha ndugu zako. Alikuwa na Yesu lakini bado ukoleri kulikuwepo. Unajua, ukichunguza theology ya Biblia vizuri bila unafiki. Maana kuna unajua ya madhehebu yetu yana changamoto zake. Kila dhehebu linapenda kuvutia upande wake katika mafundisho, kitu ambacho ni sikipenzi. Mimi kama kwangu kuna shida, atasema hapa kuna tabu, ili tufanye Biblia inavyosema. Sasa ngoja niseme hili nisije likakushtua dada Vicky. Iko hivi. Mpango wa Yesu kabisa ilikuwa kumwachia Petro utawala wa kanisa. Maana alijua kwamba jamani ni kiongozi mzuri. Lakini alipoondoka Yesu, utawala haukufuata alichokisema, ukafuata undugu. Akaachiwa Yakobo ndugu yake Yesu. Maana ni vikao vilipokaa wakaanza kusema, nani ana undugu wa karibu na Yesu hapa? Anasema ni Yakobo. Petro ndiye aliyeachiwa, lakini je, una undugu na Yesu? Hapana, tulikutana tu kwenye kuvua samaki. Mwachie kaka yake, ndugu yake pia ashike. Lakini Yesu alitaka Petro pia ashike, kwa sababu alijua kwamba ni choleric, akiamua mambo yana Mungu. Lakini angalieni vizuri utawala wa Yakobo. Ukisoma historia, huwezi kukuta Yakobo akisovu migogoro mikubwa ya kiutawala katika Biblia. Japo wengine wataniambia kwamba lakini aliuawa mapema. Lakini angalia Petro na madhaifu yake ambayo tunayasema, makoleri yao, lakini angalia wakati wake alitatua migogoro mikubwa ya kikanisa wakati ule.
Kwa hiyo makoleriki wanafaa katika masuala ya kutatua mgogoro. Sasa kwenye ndoa pale ukitokea sasa kwenye ndoa ukajua huyu yuko hivi, mkijuana hizi tabia ni vizuri kila mmoja kumwachia mwenzake aweze kufanya. Nitoe mfano, mimi napenda kutoa mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi sio mzuri kwenye kubageni biashara, kwenye manunuzi. Siko mzuri kabisa. Mimi ni kati ya wale watu ambao kiniambia 10,000 nikikushusha sana kwa sababu ya damu ya kipare nitakupeleka labda kwenye 9,500. Lakini mke wangu ni mzuri kwenye bargaining. Kwa hiyo pakiwa na hoja ya kubargain siendi mimi, namwambia yeye atafanya hivi. Kwa sababu ninajua kitu ambacho mimi nanunua kwa shilingi 15,000, yeye anaweza kununua kwa shilingi 8,000. Sasa mkishaanza kufahamiana kwenye ndoa, mnaanza kumechisha. Sasa ngoja nikupe mfano kwa huko kwa kwangu sasa. Mfano. Uone coalition hapo kati ya mimi sasa na yeye. Tutakapoenda pamoja sokoni. Mimi siwezi kwenda naye sokoni. Kwa nini? Mimi nataka tufanye vitu haraka tuondoke. Yeye ana bargain. Kwa hiyo coalition itali imetokea. Sasa ili kuepuka hiyo coalition, kwa sababu najijua mimi siwezi kubargain. Tukifika sokoni namwachia madaraka yote. Mimi kazi yangu ni kutoa hela. Nikiona siku niko busy sana labda nitakereka. Nabaki kwenye gari na muache aende akanunue vitu, akimaliza ataniambia njoo nisaidie kubeba au kuna watu wa kubeba wanaleta, kwa sababu ninajijua siwezi. Lakini ila kama nisingelijua hizi temperament hizi zilivyo, ina maana tukienda sokoni tukakorofishana sasa. Wale wana matching wanasema kiasi fulani nataka kutoa. Yeye anaweza kaniambia usitoe hiyo kwanza, subiria. Ili ya bargain. Coalition inatokea sasa. Asante sana. Asante pasta. Kuna swali kutoka kwa Naftal Amani. Anasema je, unaweza kubadilisha hizi tabia? Yaani kutoka tabia moja kwenda tabia nyingine? Na mfano ni sanguine, unataka ubadilike uwe melancholy. Je, inawezekana? Watazamaji wa YouTube kuna swali limeulizwa kwamba je, unaweza ukabadilisha hizi tabia kutoka tabia moja kwenda tabia nyingine? Je, inawezekana? Muuliza swali anauliza. Na mimi nataka nitoe mifano muuliza swali. Naomba niangalie muuliza swali. Hapa na iPhone, hapa na Samsung. Je, unaweza kubadilisha iPhone ikawa Samsung? Haiwezekani. Haiwezekani. Hivyo tabia ndivyo zilivyo. Na hata mimi unavyoona kwamba vyote vinafaa. Yaani kila tabia inafaa. Kwa mfano, wewe nikupe mfano kwa sababu haiwezekani sasa. Umeona simu zangu mbili. iPhone naipenda kwa sababu naitumia kuedit video, natumia kurekodi, natumia kwenye mambo yangu ya PowerPoint, naipenda kwenye hivyo vitu. Lakini ina mgogoro kwamba application zake nyingi ni za kulipia. Nikija kwa ndugu yangu huyu huko Samsung, ninampenda maana pata application mengi bure. Kwa hiyo kila kitu kina faida yake na kila tabia ina faida zake. Hakuna ambayo unaweza ukasema kwamba hizi tabia zote labda ndio bora kuliko nyingine. Hakuna. Nikupe mfano ndugu yangu, hebu piga picha mko makoleri wote humo ndani, mmezaa watoto. Yaani huyu yuba ni ya kijeshi mwanzo mwisho. Sije mkashangana na majina mnabadilishana mnapeana vyo vya kijeshi. Mmoja brigadier general, mwingine anaitwa general. Yaani maana hapo yani wote ni makamanda mwanzo mwisho. Asante sana. Asante pasta. Chris Bina karibu amenyosha mkono muda mrefu. Chris Bina. Bina umesikia au? Pole. Pastor Sabani, nilikuwa kwenye simu nyingine naongea, nimekata sasa hivi ndio. Na sijui kama mtakuwa labda kuna mtu ameuliza swali kama langu. In that case basi utanisamehe kwa
kurudia. Haina shida, uliza. Ndiyo, sasa nilikuwa nauliza, leo tunazungumzia tabia katika muktadha wa mahusiano, temperament in the context of relationships. Na swali langu ni kwamba hivi katika mahusiano, hili swala la temperament, tabia, kuna tabia fulani ambazo yani inatakiwa kuna pair ya tabia kwamba hawa watu inabidi wakwepane kwa bidii zote, kwamba hawa wakikutana kwenye ndoa, hiyo ndoa sasa ni ya kufanyia maombi ya ziada, maana ni kama moto umechanganya na petroli. Sijui kama utakuwa umenielewa. Wanabina, nimekuelewa vizuri sana. Labda niliweke swali lako vizuri kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya YouTube ili waweze kunipata, kwa sababu wao walikuwa hawajanipata vizuri. Watu wa YouTube ni kwamba bina anauliza swali kwamba je, kuna namna yote ambayo tunasema kwamba tabia hii na hii wakwepane kabisa, wasije wakachangamana. Maana wakichangamana hawa itakuwa ni petroli na moto, kwa lugha nyingine itakuwa ni tabu kabisa. Lugano bina mazuri niliuliza hilo swali na Irene. Irene aliuliza katika style nyingine akasema kwamba je, kuna muongozo wote ambao unasema hii na hii vitengamane ndipo atawana vizuri? Nikasema kwamba sitaki kuwafundisha cha kufikiri, nataka kuwafundisha namna ya kufikiri. Na nikasema kwamba kuna baadhi wa saikolojia ukiingia hata kwenye mitandao wamejaribu kuelezea kwamba huyu ana match na huyu, huyu ana match na huyu. Wamefanya kazi nzuri, sikatai. Lakini mimi sipendi kwa hivyo kutafuta. Nasema anazijua. Ajua kwamba anaweza akamachi na mtu. Lakini natoa tu mifano. Nimetoa mfano kwa hata katika maelezo ambayo nimejaribu kueleza sasa hivi hapa. Nikasema kwa mfano ikatokea wakachangamana sanguini na sanguini pamoja, tena wao na degree za juu. Hiyo nyumba ina vicheko na furaha, hawana msongo. Wao ni raha mwanzo mwisho. Unaona jinsi inavyopendeza hiyo nyumba. Lakini wana hatari ya kutokuwa na maendeleo. Kwa sababu wana mipango mingi, hakuna unaotoboa. Unless iwe mwingine labda anakatemba na mtika leke nyingine kasambu nikapungue kidogo ili yawe na kueleki kidogo ndani yake imsaidie katika maendeleo. Lakini piga picha upate watu ambao huyu ni asilimia labda 60 choleric na huyu pia ni asilimia 60 choleric, zime balance wote hapo ndani ni maafande mwanzo mwisho, maana wao ni wakutekelezaji, ni productive, ni kila kitu, yani mtenda ni mitiki mitiki. Kwa hiyo ni bora ujitambue wewe mwenyewe. Ukijitambua unajua kwamba mimi namtaka mtu ana namna hii kwa sababu ina strength hizi na nguvu hizi na nina madhaifu haya. Kwa hiyo kwa madhaifu yangu haya, nikimpata mtu wa tabia hii, tukimechi pamoja, tunasonga mbele. Ujichagulie mwenyewe. Asante sana. Asante Pastor Clinton, utakuwa kuna okay. Maswali mengine ambayo sijaona. Nimekuingilia kidogo. Ana shida. Kuna swali limeulizwa hapa kwenye YouTube la msingi sana. Ndio hilo nitaka kusoma. Wanaitwa Star Kid TV. Si kama umeliona na wewe hilo. Anauliza swali, anasema je, Mkristo akijikuta kwenye hayo makundi yanaweza kumsababishia kukosa mbingu? Ninaogopa kujibu straight kwa sababu hili swali ni so deep. Kwa sababu kutakuja na hoja. Nini kinachomfanya mtu aende mbinguni? Ukishajua nini kinafanya mtu aende mbinguni, ndipo unaweza ukajua kwamba je anaweza kosa au vipi. Kama ni kitu tu kwa haraka sana, Star Kid TV ambao umeuliza hili swali. Iko hivi. Watu walio wengi wa Kristo wanaamini kwamba wanakwenda mbinguni kwa matendo yao mazuri. Na yani ndivyo tulivyofundishwa hivyo. Hata kwenye mibali ndivyo inavyofundishwa hivyo hivyo. Lakini ukija kritika, kama matendo yako mazuri ndio yanakufanya wewe uende mbinguni, kuna sababu gani Yesu kuja kufa kwa ajili yetu? Maana kulikuwa kuna watu wana matendo mema kuliko sisi. Sasa usikie hivi, kinachofanya mtu aende mbinguni ni kitu kimoja tu, ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Matendo yake mazuri ya Yesu yaletwe kwako,
na matendo yako mabaya yapelekwe kwake. Full stop. Hiyo ndio tiketi yako ya mbinguni. Ukiongeza zaidi ya hapo unaharibu. Kwa unaingia mbinguni kwa upendeleo, kwa favor. Sio kwa sababu kuna jitihada uliyofanya. Sasa hizi tabia na madhaifu ambayo tumeyaona ni kazi pia ya Roho Mtakatifu kutubadilisha ili tuishi vizuri na wenzetu hapa duniani. Ambayo ukishampokea Yesu sasa unapewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu inakubadilisha tabia siku hadi siku, siku hadi siku. Huyo ambaye ni koleriki mwenye ubabe mwingi na ukandamiza wenzake, Roho Mtakatifu anaanza kumpa upole kama tuna Roho Mtakatifu. Lakini tayari ni candidate wa mbinguni. Labda nirudie hili kwa kuweka vizuri. Matendo mema hayatupeleki mbinguni. Ila wasafiri wa kwenda mbinguni watakuwa na matendo mema kama matokeo ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yao. Kwa hiyo kwa urahisi wa namna hii ni kwamba hizi tabia hazikuzuii kwenda mbinguni. Ila wanaokwenda mbinguni watashindiwa madhaifu ya hizi tabia kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Nadhani nitakuwa nimemjibu vizuri na sasa hivi ni saa 3:39 onditi. Muda wetu wa kumaliza nao. Na familia nimeona. Okay. Asante sana pastor, lakini ya mwisho kuna nimeona kuna mkono umekuwa raised tena. Dakika moja tu niombe mtumishi huyu aweze kuuliza swali. Ni Atifiki umenyosha tena mkono ama ni ulisahau kushusha? Naona umesahau kushusha, nimeshauliza. Asante. Okay, sawa. Haya, Nemensoka. Nemensoka, karibu. Yes, asante onditi. Nilikuwa nataka niulize swali moja kwa pastor. Hizi tabia mtu anaweza kujifunza? Asante. Ngoja nijibu. Mdani wangu Soka, iko hivi. Mgogoro mkubwa upo katika lugha yetu ya Kiswahili. Yaani lugha yetu ya Kiswahili kuna maneno ambayo tunashindwa kuyafasiri kama inavyotakiwa. Kwa mfano, hebu tuende vizuri hapa. Kuna mambo yafuatayo. Kuna character, kuna behavior, kuna habit. Zote hizi tunazita tabia. Unaona jinsi ya mambo yanavyokuwa obvious sasa. Sasa huwezi kusema kwamba hizi zote ni tabia. Character ni nini? Karakta ni maumbile ulivyoumbwa. Ndio maana A, B, C, D tunaziita characters. Kwa sababu ukiwa Uingereza A ni A, ukiwa Tanzania A ni A. Japo unaweza ukaitamka tofauti, wengine wakasema A, wengine wakasema A, lakini character ni ile ile. Kwa hiyo hiki tunachojifunza ndugu yangu ni character, ambayo ni kitu ambacho tumeundwa nacho. Hivyo ndivyo ulivyo, hata kama kwa siku chache, lakini utarudi hapo, maana hivyo ndivyo ulivyo. Behavior ni jinsi ambavyo unabadilisha mwenendo wako au unavyojibu kutokana na mazingira uliyopo. Hapa nimevaa koti, nimevaa tai, hii ni behavior, sio character. Yaani wanaonifahamu wengi, marafiki zangu wengi wanaonijua, wakiniona hivyo najua kabisa mbaga pale amekabwa. Hapendi tai. Lakini nimebehave kutokana na mazingira. Ukija habit. Habit ni tabia ambayo inajengwa kwa mlundikano wa vitu unavyovirudia rudia. Unapenda sana kuchat, unapenda sana kushika simu, inajenga habit. Ndio maana ukiamka asubuhi cha kwanza unachokikumbuka ilikuwa ni simu. Zamani kabla pia na simu hizi simu janja, watu walikuwa na habit ya kuangalia television sana. Tulipohamia tumetana na TV, tuko busy kwenye simu. Hiyo ni habit. Kurudia rudia jambo linakuwa sehemu ya maisha yako. Ndio maana nasema mazoea hujenga tabia. Ni tabia habit, sio character wala sio behavior. Kwa hiyo
behavior inabadilika, habit inabadilika, lakini character haibadiliki. Unaweza tu kuimodify character, unaweza kuimodify. Ndio watu wanajifunza kwamba sanguine character ya sanguine wana madhaifu haya. Kwa tunataka waimodify. Yani A, ukishaiandika A namna hii, unaweza ukaimodify, ukaitengenezea ikapendeza kabisa. Unaweza ukaandika pia kienyeji tu hivi namna hii huko ukaweka ikawa tu kama A hiyo tayari. Lakini hiyo ni character, ila unaweza ukamodify ikawa katika ubora. Anyway, asante sana Pastor kwa kuwa nasi katika siku ya leo. Jamani, tumefikia mwisho na hata hivyo tumepitiliza. So, nipende kuwashukuru kwa wote ambao mmejoin katika siku ya leo. Na Pastor, nikushukuru sana kwa kutupatia kutenga huu muda kwa ajili yetu. Jamani, Mungu awabariki, na sasa tumefikia mwisho. Naomba tukutane tena siku ya Ijumaa. Session zetu ziko siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. So tukutane next week, wiki hapa inayoanza. Mungu awabariki na niwatakie kila heri, na tunapoelekea katika kumaliza, ningependa tufunge kwa ombi. Pastor, naomba tufungie kwa ombi. Asante, tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema yako. Asante kwa kutupatia elimu hizi za jinsi ulivyotuumba. Na kuomba kila mmoja ukamsaidie ili aweze kutumia kama inavyotakiwa, na palipo na madhaifu tusaidie kwa njia ya mtakatifu ili kuyarekebisha. Naomba kila mmoja wetu ukamsaidie. Naomba kwa ajili ya vijana ambao wanatafuta wachumba, na kusiuka wasaidie ukawape hekima ili aweze kufanya uchaguzi sahihi. Naomba kwa ajili ya wanandoa ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kitabia ambazo wanatamani badiliko litokee, wapatie hekima namna ya kurekebisha ili ndoa iwe na amani. Ninakutukuza Mungu, maana wewe ni mtenda maajabu, hakuna kinachoshindikana kwako. Lakini pia naomba kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali ambao wanasikia vipindi hivi masaa haya, haijalishi ni magonjwa aina gani, wewe uliye mponyaji ukawaguse na kupatia uponyaji wako. Nakutukuza maana umesikia na unatenda, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Jamani, muwe na amani ya Bwana, na vipindi hivi utavipata